rafiki zangu, karibuni sana kwenye channel yetu hii, karibu sana kwenye channel hii ya AR Mishono. Nawapenda sana, karibuni sana kutazama Mishono Bomba nilioandalia siku ya leo. Wapendwa wangu, kama umependa mishono yetu, basi hakikisha unabonyeza alama ya like hapo tap, ili tujue ni watu wangapi mnapenda mishono ya aina gani, kwa sababu nikiwa nafuatilia comment zenu, like zenu, najua watu wanapenda mishono ya aina gani. Kwa sababu nikiwa naweka mishono alafu sione like, comment, inakuwa sijui watu wangu mko upande upi. Kwa hakikisha unaweka like yako hapo, unaweka comment yako hapo, ili ninapoandaa video ninajua nina watu wa aina gani. Kama umependa mishono ya aina hii, au unaweza kwa comment kwamba nataka uniweke mishono ya aina hii, labda mfano mishono ya guberi, basi nitaweka. Au nataka niweke mishono ya magauni ya mwendo kasi, comment hapo mishono unaotaka, ili nijue wapendwa wangu mnataka vitu vya aina gani. Niendelea kuposti hapa kila siku. Na kama hujasubscribe channel yetu, basi bonyeza mkono wako wa kulia hapo, utaona alama kengele, bonyeza hiyo alama kengele ili upate taarifa kila ninapo upload video. Channel hii naweka mishono mipya kila siku, naweka video za mishono kila siku, kwa hiyo usipite kubonyeza alama kengele ili upate notification kila ninapo upload video. Kama ndo mara kwanza unasikia sauti hii, basi jua upo sehemu salama. Kama unapenda mishono, unapenda fashion, basi hapa ndio mahala pake. Kila siku mishono mipya naweka hapa. Hakikisha tu bonyeza hicho kialama cha kengele, like, comment, share na kwa wengine, ili waweze kujionea mishono mipya kila siku. Nawapenda sana, karibuni sana.